Assalamu alaikum, karibuni tena Sophia's Easy Recipes. Mapishi yetu leo ni ya pizza yenye haina cheese wala utumii oven. Kama ni mpya kwenye channel yangu, usahau subscribe, kucomment na kushare. Karibuni. Tutahitaji unga wetu wa ngano kikombe kimoja, teka yeast kijiko kimoja, samli kijiko kimoja, salt kijiko kimoja, sukari kijiko kimoja. Utachanganya kila kitu vizuri hadi unga wetu changanyike. Tutatia maji huku tukiendelea kukanda ama kutengeneza donge. Maji yetu yanahitaji yawe ya vuguvugu. Utakanda unga wako vizuri mpaka itengeneze donge. Utakanda vizuri hadi ulainike. Utatumia mbinu zozote zile ili uhakikishe unga wako umelainika vizuri. Baada ya hapo utapaka mafuta kiasi kwa juu ili unga usishike kwenye beseni wakati unapoumuka. Utaufinika na uache kwa dakika 20. Baada ya hapo tutatengeneza white sauce ambayo tutahitaji butter kijiko kimoja. Utahakikisha butter yako imeyayuka kama hivyo. Utatia unga ngano kijiko kimoja na uchanganye kila kitu vizuri. Utachanganya uhakikisha haina mavumbo huku ukitia maziwa kiasi ukikoroga. Tunahitaji maziwa nusu glass kutengeneza white sauce hii. Utachanganya, endapo maziwa yamekwisha unaweza ongezea maji kiasi. Tunachanganya hivi tuhakikishe hakuna vumbo katika sauce yetu, ndio maana naendelea kukoroga huku hadi inapokuwa nzito kiasi. Hakikisha sauce yako isiwe nzito sana na uiache itokote kwa dakika kiasi huku ukitia chumvi yako na sukari kidogo. Baada ya dakika 5 hivi sauce yetu itakuwa iko tayari. Kama mnavyoona, tutaichukua tuweke kando, tuendelee na step nyingine. Unga wetu dakika 20 umepita na umefura kiasi na zimezidi kulainika. Tutaukanda ili tutoe pumzi iliyoko ndani. Baada ya hapo tutengeneze mkate wetu wa pizza. Tutaukanda duara kama chapati. Kama ni mpya kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe na kucomment na kubofya kengele hiyo ili upate notifications. Unga wetu wa pizza unafaa uwe thin hivyo, usiwe thick sana. Baada ya hapo utawekelea kwenye pan yako. Uwekelee vizuri, uhakikishe imechukua shape ya round. Utaubofya kwa kando hivyo kama unavyobofya hapo. Utengeneze ile duara ikuwe tu sawa kwa pan. Baada ya hapo utafanya hivyo na uma kama ninavyofanya. Hii inasaidia pizza kuiva vizuri kwa ndani. Tutaweka sauce yetu nyekundu mwanzo. Nitatengezea video nyingine ya kutengeneza sauce hii. Tahakikisha kila pahali imefika, imeenea vizuri. Baada ya kuweka sauce yako, tutaweka sauce yetu nyeupe ambayo imepoa. Tutaieneza vizuri kila pahali kwenye pizza yetu. Tunatumia sauce hii kwa sababu hatutumii cheese kama nilivyotangulia kusema. Hii ni njia rahisi ya kutengeneza pizza kama hauna cheese wakati huu wa lockdown. Baada ya hapo tutapamba pizza yetu kwa kuweka hoho yenye tumekata vizuri hivyo.
tomato yenye tumeitoa ile maji yake ni kavu. Tutaweka vitunguu maji na chochote kile chengine unachotaka kuweka kwenye pizza hii unaruhusiwa. Baada ya kupamba pizza yetu vizuri, tutaiplace kwenye heat ndogo yenye as in low flame. Tutaikava vizuri, utakavia na chochote kile yenye utakuwa uko nacho. Mimi nimetumia sufuria. Tutaikava for 20 minutes ipike vizuri, ipikike. Baada ya dakika 20 pizza yako itakuwa iko tayari. Ngoja nionyeshe venye inakaa. Kama mnaona pizza yetu imeiva, inavutia. Pizza hii ni tamu, unaweza kunywa na juice na kitu chochote kile kingine unachopenda. Wacha nionyesheni pizza yetu ilivyoiva kwa ndani. Kama mnaona pizza hii inakaa tamu ajabu. Asanteni kwa kufuatilia mapishi yetu ya leo, na msisahau kusubscribe na kuhit the bell icon kupata recipes nyingine.